Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ana tilmizu fi madrasat Umar Mukhtar fi Dar Islam Tanzania. Ismi jina langu Abdallah Saidi. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala afdhalil anbiya'i wal mursalin Muhammad wa alihi wa at-tayyibin wa at-tahirin wa ba'd. Ayyuhal aba'u wal umma'atil iqra faqaftul amamakum i'ulqiya ilaykum al-madatul yawm namadan kualiu tauhidi man rabbuka nani mulawaku rabbi allahu mulawaku ni allah man ladhi khalaqaka ni nani aliyukumba allahu ladhi khalaqani mwenyezi mungu ni aliniumba wa ilahuna aqulu assalamu ala man ittaba'al huda. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Nani anajiuliza nani mola wake? Allah, wallahi ni Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mola wake, na pia aliyemuumba ndiye yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ni budi kumtii. Utoaji wa zawadi, ndugu zangu wazazi, yani mtoto akishamaliza basi mnanyanyuka mnamfuata. Leo hii siku yao umwinyi kidogo tupunguze, yani mnanyanyuka kidogo, mtoto naye ajisikie kwamba leo ni siku yake, ndiyo siku ya kumpa zawadi mtoto, naye akajisikia kwamba ni mwenye thamani kwao. Kazi aliyoifanya kwa muda wote huu ni kazi nzito kuweza kuyahifadhi yote hayo, na haya anayosema leo ni machache tu kati ya yale mengi. Hawezi kuyasoma yote leo hii, hapana. Kwa hiyo kichache ambacho unakisikia kutoka kwa mwanao tunaomba uridhike, mengine anaweza akakusomea wakati yuko nyumbani. Ama anayefuatia katika list baada ya Abdallah Said ni Faida Saif.